shida. Wewe unajua shida kumshinda. Sasa mimi sitakwambia hapo. Basi ukaritere langu. Kwanza ka sauti kidogo. Basi niko na sauti na wewe. Atoka nyasi kwa esperance. Nitoka mwingine akashama. Ukaritere lambo. Ndio kulikuwa kwetu. Ndio tulizaliwa pale, tukakomalia pale. Kwa shambulio hapa juzi juzi na waasi, lakini ndio nani yetu kabisa, ndio kiasiri yetu pale, ndio kwenye tulizaliwa hapa. Na shida tulikuwa pata, tulikuwa tunaikala pamoja na Bafulero, tulizaliwa tunaishi pamoja. Tukakomala tuko pamoja kuanzia kwa babu zetu na baba yetu. Mimi hapa juzi juzi wakatugeuka, wakaenda leta sema kuwasaidia, ndio wakatushambulia. Shida tulipataka, tulipa mwingine, ilikuwa matrezer hivi. Sasa tunaikala, tunasikia masasi nalia. Tukakimbia kwenda kaangalia, tukakutana ni washambulizi. Mimi walinikutana, tulikuwa watu watano, wakaua mmoja kati yetu. Wengine wakampiga risasi kaumia, tukabakia watu tatu. Wawili wakakufa. Tulikuwa na ngombe zingine zilipewa masasi kando, masasi kati. Zote wakazibeba na mavalizi tulikuwa nayo kwa kichwa. Zote wakabibeba, maana yake tunaisimama hivi hivi, hatuna hata kitu. Yote walibeba. Vita ya kuwa tukakimbilia Kashalala. Tukamaliza kwa Jumaa moja. Ndio wakati walikuwa karibu yetu. Fika Kashalala sasa washajua kwenye tulifikia, wakatufuata pale. Kutufuata pale ndio kwenye walitukia tushambulia ile siku, ilikuwa siku ya tano. Pale Kashalala, tukatoka Kashalala tukaenda Bushoro. Kutoka Bushoro kurudia sasa tunarudia kwetu vitu naisha kukutana tena pale. Kutoka tena pale ndio wakatukimbia hapo, tukaenda lala kuna kwa mapori Yuliuri ya Langala. Kutoka pale tukatoka pale kwa lala tena ingine fasa sinjo Mutunda. Kutoka Mutunda ndio tukafika Rubanga. Rubanga ndio tunafika hapa mapori. Kuna yenye batuta waone ya kutosha. Na chakula yenye nafasi na wagonjesha juu haipo ya mzuri. Tena ndio kujana watoto hata mai ya kukoga hawa yapati. Tunakosa hata mai ya kukoga. Aiko na kangoka kamwe sasa vale buchafu avale na buchafu ya mwili na ya nguo. Kuna mtu atafanya. Ndio anaanza ingia kwa mganga mpaka hapo. Hata sisi wanawake tunakuwa na shida nyingine wenyewe kwake na hiyo tunapenda usafi ya kila wakati. Kama hatuna usafi tunaweza haribika. Ndio shinjo na shinjo wanene wanalea kwa watoto. Mtoto atazinyambia utamfani. Huko mwenyewe hana hata papex hazionekani. Wanawake hawana hata kotex hazionekani. Ndio alishakimbia aliacha mango yake. Na sisi tumeza yake zilipoteaka. Maana yake anaikala hapa sasa ba maivomo jokes inaza sema. Na vitu ya kulalia yako ngoweza kuvala sabuni. Hii kunaonekana mimi manakosa mai. Mai nakosekana udepu jana hata kubaya kusema kuna kosekana kwa mbogo. Ile yote yenyewe tunasema na mwenyewe anaweza tupata hata chakula. Hatuna nafasi ya kuisongea. Hatuna chungu, hatuna kopo, hatuna base, hatuna mbavula sasa tutapigia watoto. Maana yake kwenye nafika tunje kwenye nalombe yako. Mwenye nakufanyizia huruma basi. Vamos lutar a muito de tudo, tudo só com que vamos. Saje wa yale makabila ambayo yalikuwa Bafulero na Banyoro. Jaribu kuwapatanisha miaka saba ilibaki. Kwa leo sasa tutakuwa tunasambaa. Nini ilitokea sasa? Miji iliguzwa na tunakosa amani. Na
habari mingi mingi yenye kutoka kando kando yenye chuma ya kwamba labda kunaweza kutokea hili magumu yenye kufuata watu hapa. Maeneo mengi watu wanatupa ya kusema tutaweza kuwafanya kama tulivyofanya Katuna. Sasa watu wako hapa lakini wako na shida ya roga, ila tulitisha leta wasolda wako hapa, wako hapa lakini magumu ni kama hayo. Cha pili, watu ni wengi, njaa wanakosa vinywaji, wanakosa wanahitaji vitu, wanakosa manguo. Watu walikuwa wanatoka nyumbani bila nguo, wanakosa manguo, wanakosa vitu vya kulalia. Hiyo magumu ni mengi ambayo tunapata tukiwa hapa. Kamata wanalala hapa. Bigangwa iko na ma villages za mingi za vile na nini warubaye warubaye bijojwe bijojwe kandi biri fazete spark start no kujoma yarurambi tara shoryo rema remezo gabano mukato nyateja gashigo kitavi gashama Gahusi, Bishuku, Bishuku, Kabembe, Bitoga, Bitoga bibiri, Bitoga bibiri, Bikingo, n'Ubushangara bose Bitoga. Naho ni henshi. Na Bishuku, na Gashararo, na Ngoma, na Gifuni, na Gogwe, na mibande njya kamugo ugifunye na ndagira ngo bafara kugera ku bwo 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 bigasunya na gasu kuri gasu kuri gasu kuri gasu kwa kwa hasi na gifunye kuri gasu na hasi. Eu vou falar que